Mimi kwa majina naitwa Yarow Hassan, informer MCA wa Burat, informer councilor of Burat, informer councilor of Oda. Mimi ni mzee ambaye ninajua sana historia hiyo, mambo ya Burat na sehemu nyingine ya jamii ya wafugaji ya Somali wanakaa. Tulikuwa na mshumaa Kindiki. Naweza kusema mara karibu tatu ametembea hii sehemu. Kuna si wakati ambaye ameweka kambi ya Astu abo Mlango. Tulikuwa kama jamii hapo. Alisema miisho yenu, mali yenu, kwenda mkifo ya watu wenu ni leo. Baada waziri kuondoka tujakaa wiki moja, uhalifu kama hiyo umefanyika, kifo ya mtu. Kwanza tumepotesha watu muhimu ambayo walikuwa bisa ambassadors ya kuleta uhusiano ya jamii ya Samburu na sisi jamii ya Somali, pia jamii ya Turkana. Mfano nikikubatia, kila moja anajua mtu kama Usembilo alikuwa bisa ambassador, alikuwa anafuatilia mtu kama Siadbule, inajulikana yeye ni bisa ambassador ya kuleta hii jamii pamoja. Lakini leo hiyo watu wote tumepotesha. Hawa ninachukua tu kama mfano, lakini tumepotesha watu wengi. Ninaweza kusema jamii ya Somali ya Isiolo majority yao ni wafugaji. Leo yote ni wafukara, kuna mali wako nayo. Kina mama ni majani. Sisi yote ni wana Kenya, yote tuko chini ya taifa moja. Na serikali ya Kenya, kuna mtu mmoja ambaye akiweza kuiba hii simu yango, serikali anafanya hiyo mtu amefanya robbery anafata. Lakini hiyo mali chungu mzima na kifo ya mtu, tunapotesha watu. Jina ni katoralseli. Inamaanisha hiyo kitu hakuna nguvu. Kwanza tunaomba serikali yetu tukufu, hiyo mambo ya katoralseli kwa kifo ya mtu, kwa haki ya mtu, robbery ni robbery bile mwingine anakunyaganya mali yako. Kono yetu wakati serikali alitangaza bunduki yote rudi, kwanza kabla kurudishwa alituambia sisi turudi turejeste bunduki yote tuko nayo. Tumeweza kurejesta. Baada kurejesta, ile tumerejesta pamoja na ile KBR irudi. Na sisi ni wa kufuata sheria. Tumerudisha yote. Baada kurudisha, sasa sisi tumekuwa tu unaingia kwa nyumba, unauliwa, mali yako inaenda, wewe unalia hapo kwa serikali. Na hakuna hatua inachukuliwa. Mshumaa Kindiki alipokuja hapa alitangaza operation. Vile alitangaza sehemu nyingine. Na ile watu wanafanya uhalifu huko, huko makaunti singizo yote wanatorokea hapo. Tumesema siku hiyo. Lakini ile operation ilitangazwa kitoka siku hiyo ambayo waziri alitangaza itafanyika within one week. Paka saa hii tunangoja hiyo operation iko wapi. Na ni jambo ya kutushangaza sana operation ambayo imetangazwa mtu kama hii minister. Asema operation itawacha ya county commissioner ama hizi ma counties. Lakini mtu kama Kindiki ambaye ni anasimamia mambo ya security akisema operation, tulifurahi, tulipiga makofi, tukarudi. Kitoka siku hiyo mpaka sasa tunajiuliza iko wapi. Kuna walaki, walaki, hakuna walaki. Sisi tunajua operation hiyo ikifail, imefail kwa sababu ya waziri Kindiki. Yeye ndo ametangaza, yeye ndo authority ya serikali kuu, amekuja kusema operation itafanyika. Tunataka kuona waziri ukitusikia hiyo operation ulitangaza, tunataka kuona sehemu ya Burat na sehemu nyingine ambaye kwa mfano kama Mlango, sehemu ya Biliko na sehemu nyingine ambaye ilikuwa imetangazwa.